inasikitisha sana kwa sababu wahanga wakubwa wa biashara hii ni watoto wadogo, miaka 12 mpaka miaka 25. Na maeneo yanayoathirika zaidi na biashara hii ni maeneo ya vijijini, na familia zinazoathirika zaidi na biashara hii ni familia za watoto maskini. Nyumbani haikuwa inalizisha. Sikuwa na mwelekeo wote pa kwenda wala kipi cha kufanya. Ndugu zangu wakanitafutia kazi, ambayo kazi ilikuwa ni kufanya kazi za ndani. Kwa kuwa hali ilikuwa ngumu, ilinibidi niende kutokea mkoani mpaka kuja hapa jijini Dar es Salaam. Tulikuwa kwa makubaliano ya shilingi 30 ambayo ndo mshahara nilikopo nalipwa. Lakini hakukuwa na maelewano kwa sababu sikuweza kutimiziwa wala kulipwa mshahara wangu. Watu hawajui wasafirishaji wanatumia mbinu gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kwenda kijijini ukamrubuni mtoto wa shangazi au mjomba akakupa binti yake wa miaka 12 kwamba unamleta shule unakuja kumpa kazi mjini, anaishia kunyonywa. Kama ni dada ni kaka, umesikia kwamba mtoto wa marehemu mjomba anatakiwa kuondoka kwenda mjini, ili hali unajua kwamba anatakiwa asome, unachopaswa kufanya ni kukimbia kwenye ngazi za serikali za kijiji au za mtaa kutoa taarifa ili uweze kumuokoa. Tutafanya jitihada kuhakikisha wale wahanga wanapata ulinzi unaostahili.